DM Records. Aha. Le papa Nyakundi the actor. Ngapatana na le producer the hits. Ngawaletea muziki original. Ima isa siya tira si maute seke. Ima isa siya tira si maute seke. Una wash wash. Chemical iko kwa wingi. Una wash wash. Ngatafuta business partner. Una wash wash. Ngafanya business legit. Una wash wash. Ha ha ha. Chishikia proti ya 50x100 hapa Katani Ngelani area with only 580,000 Kenya shillings. Soko ndio hii hapa, machi ndio hiyo, shule ndio hii hapa, parapara mchina si unona akopisi kwa ground. Eti kujipanga? Unajipanga nini na umepangwa na Specs Group Kenya Limited? Unawekerea only 200,000 na parents uko na mwaka mzima wa kulipa. In fact, ukilipa cash unasirapiwa na discount ya 20,000. Ukimaliza title deed unapewa ukimbie nayo pale unataka. Specs Group Kenya Limited is tried, tested and trusted with 10 years of excellency in provision of affordable land for all. Watembere leo pale View Park Towers 44 Wing A. Ama wapigie simu kwa 07-03-000-111. Niliambia mwingine anunue sio Kimao pe ya Pofro akalinga. Nikawaitia Katani kwa pe ya Biscuit wakarara. Ngerani area is only 1500 meters from Katani Center. What are you waiting for? Very soon, samba itaisa and you gonna do nothing about it. Ha ha ha.